Tukio yatakavyoendelea kutokea. Sijui kiongozi. Naam, msikilizaji, tunaye kiongozi wetu hapa. Jambo. Sijui kwa majina msikilizaji ama mtazamaji angekujua kidogo, ndiposa tuendelee. Mimi naitwa Biruth Fatma, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3, nafanya shahada ya wanahabari na mawasiliano kwa kina. Mimi ni mgombea wa kiti cha naibu wa rais hapa chuoni kikuu. Mtazamaji alivyosema, yeye ni mgombea wa kiti cha naibu wa rais hapa katika chuo kikuu cha Kibabii. Sijui matarajio yako ni yapi? Matarajio yangu ni kwamba uchaguzi unaenda kuwa uhuru, wa haki, unaenda kuwa na amani hata baada ya matokeo kama yatatolewa. Jana tuliweza kuitwa wagombea wa mirengo yote miwili na kuambia kwamba tudumishe amani hata baada ya kura. Kwa hivyo natumai kwamba hata baada ya matokeo yatokee kivipi, hata kama ni zaidi matarajio yetu ama kama matarajio yetu, basi tunafaa wanasema change is inevitable and those who stand on its way are bound to pay the price. So tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakubaliana na matokeo na tunafanya kazi na wale ambao wataweza kuenda kushinda. Naam, so una maana kwamba wewe matarajio yako atokee ni yule mwingine ametangazwa kwa mshindi ama ni wewe uko sawa? Mimi nafaa kuwa sawa, maana mimi mwenyewe ni mgombea wa amani na napenda amani. Mimi na asili yangu ni ya Kipwani na sisi wa Pwani hatujazoea vita. Kwa hivyo nataka kwamba uchaguzi wa huru, wa amani na kila kitu kitakuwa sawa, lakini zaidi yote naamini kwamba mimi nitaibuka kwa mshindi. Naam, msikilizaji, ulivyomsikia Biruth Fatma anasema ana matumaini kwamba anaenda kuchukua ushindi huu na atawaongoza wanagenzi wa chuo kikuu cha Kibabii mwaka 2025 2026. Tunakutakia kila la heri. Shukrani. Naam. Asante. Msikilizaji, tumekuwa na mgombea wa kiti cha naibu wa rais chuoni Kibabii na tutaendelea kukuletea matukio yatakavyoendelea kutokea na yote tutakuletea. Endelea kutusikiliza na kututizama. Asante. Mimi ni Felix Odinga.